Omoke amewasilisha rufaa kwenye mahakama ya rufani kutaka Wakenya wafahamishwe kiasi cha pesa kilichotumika kufadhili mchakato wa BBI. Omoke anadai kwamba mahakama kuu ilikosea kwa kutoagiza serikali kuwaeleza Wakenya jinsi mchakato huo ulivyofadhiliwa. Aidha, anataka rais aagizwe kuvunja bunge kuambatana na ushauri wa aliyekuwa jaji mkuu David Maraga. Kwenye rufaa iliyowasilishwa kwenye mahakama ya rufani, wakili Morara Omoke anataka wale waliotumia fedha za umma kupigia debe mchakato wa BBI waagizwe kurejesha pesa hizo. Omoke anadai mahakama ilikosea kwa kutomwagiza mhasibu mkuu wa serikali kukadiria kiasi cha pesa za umma zilizotumika kupigia debe mchakato huo na kuchapisha taarifa kuhusu kiasi cha pesa za umma kilichotengewa mpango huo. Aidha, anasema mahakama ilikosea kwa kutotoa maagizo kwa kile anachotaja kuwa uidhinishaji haramu wa matumizi ya pesa za umma wakati taifa lilipokuwa likikabiliana na janga la COVID-19. Hatua aliyosema ni ukiukaji wa vipengee vya 10, 43 na 201 vya katiba. Hali kadhalika, wakili huyo anataka rais aagizwe kuvunja bunge kwa kuzingatia ushauri wa aliyekuwa jaji mkuu David Maraga. Wakati huo, mtaalamu wa upasuaji Magare Gikenyi Benjamin anayehudumu katika serikali ya kaunti ya Nakuru amewasilisha rufaa mahakamani kutaka majaji 34 walioapishwa na rais wasimamishwe kutekeleza majukumu yao hadi kesi hiyo itakapokamilika. Kwenye rufaa hiyo, Magari anasema hatua ya rais ya kuacha nje majaji 6 waliorodheshwa pamoja na wale walioapishwa haiambatani na katiba, kwani rais ana mamlaka ya kikatiba ya kuchagua majaji kutoka majina yaliyowasilishwa kwake na tume ya huduma za idara ya mahakama. Magari anataka mahakama itoe maagizo kwa jaji mkuu dhidi ya kuwapatia majukumu majaji walioapishwa. Mlalamishi anasema ikiwa swala hilo halitashughulikiwa, hatua ya rais itadunisha imani ya umma kwa idara ya mahakama na kuchukuliwa kuwa ubaguzi na matumizi mabaya ya mamlaka miongoni mwa jamii ya wanasiasa dhidi ya asasi huru. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Sarafina Robi.